imani ndicho kitu pekee kinachompendeza Mungu. Waebrania 11:6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko. Na hasa napenda sana ile sehemu ya pili ya hii. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa Mungu hapendi uamini tu kwamba yeye yuko, lakini anapenda wewe umwamini kabisa, na kwamba ukijifunza neno na kumtafuta Mungu na kuomba mara kwa mara na kukaa katika Mungu, unatarajia thawabu. Kwa sababu ukimtumikia Mungu, siku ya malipo wakati wote inakuja.